ishirini zikaisha. Maandiko inasema zikaenda. Zikaenda. Swali ni zilienda wapi? Zilienda tu. Lakini kulikuwa na mtu. Yes. Joseph. Yes. Kijana aliyedharauliwa. Kweli. Kijana ambaye hana sifa. Alikuwa na suluhu. Alikuwa na suluhu ya inchi mbili. Oh my God. Inchi ya Kanani. Yes. Na inchi ya Misri. Misri. Musaada wao. Uchumi wao. Yes. Ulikuwa kwa neno moja tu. Yes. Na kijana anaitwa Yusufu. Yes. Kupitia mdomo huu. Yes. Ambao natumianga kuomba. Yes. Uchumi yako na ibadilike. Yes. Mapato yako na ibadilike. Oh my God. Zefania moja kumi na moja maandiko inasema wafanyi biashara saa hii wanalia. Wanalia. Na wote walikuwa na stock. Amen. Stock zao zimeisha. Yes. Madirenti ya stock na madina biashara kula. Wana biashara niko na ripoti njema. Yes. Niko na ripoti njema. Baba. Niko na ripoti njema. Yes. Inapomaliki biashara yako. Yes. Inakuita international.